Kwa majina naitwa engineer Yanuso Laze Kikiamba, manager wa TANROADS mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro tumebahatika kuwa na miradi mingi ya kitaifa. Kwa sasa hivi tuna miradi miwili inayoendelea na mmoja umekamilika. Lakini mwaka jana Mheshimiwa Rais katoa fedha ya kutengeneza miradi mingine mitano ambayo inaanza kufanyika mwaka huu. Miradi hiyo imekwisha tangazwa yote na zabuni imekwisha kufunguliwa. Sasa hivi tunatafuta mkandarasi mwenye sifa za kutekeleza miradi hiyo. Tukianza na miradi iliyokamilika, kuna mradi ambao ulikuwa unafanyika pale Kingoluila na Mikumi pamoja na Iyovi. Ulikuwa kwa ajili ya kurekebisha maeneo yote korofi, tunaita black spot, ili ajali zile za mara kwa mara zinazotokea ziweze kupotea kabisa. Mradi umekamilika. Na mradi mwingine ambao sasa hivi huko hatua mwisho ni mradi wa Rudeo Kilosa wenye bilioni 22. Mradi hiyo umekwisha kamilika kwa kipande kile cha lami chote, na miradi ambayo imebakia, kipande ambacho kibakia ni kipande cha madaraja matatu ya Kobe wa Ilonga ambayo yuko kwenye hatua mwisho na mradi unatarajiwa kukamilika mwezi Julai. Mradi mwingine sasa ambao upo kwenye hatua ya 78% ni huo ambao tupo sasa hivi, unaitwa Kidatu Ifakara. Gharama ya mradi ni bilioni 105. Mradi kwa sasa hivi umefikia 78% na utekelezaji wake unakwenda vizuri kabisa. Hii ni daraja la Ruaha Mkuu ambapo tumesimama, mnaliona. Lilikuwepo zamani, mnaliona liko pale, lina reli ilikuwa la chuma dogo la kuruhusu gari moja moja. Sasa hivi tumepanua, limekuwa daraja kubwa ambao utaruhusu magari mawili kupita kwa wakati mmoja. Miradi mitano ambayo wa kwanza ni Bigwa Kisaki kilomita 78 ambazo zitajengwa kuanzia Morogoro mjini pale Bigwa kuelekea mpaka Mvuha. Mradi huu utaunganisha mkoa wa Morogoro pamoja na wilaya ya Mvuha. Halmashauri ya Mvuha mpaka sasa hivi ni barabara ya vumbi, kwa hivyo haijaunganishwa. Lakini baada ya kukamilika mradi huu utakuwa umeunganishwa na wananchi wa Mvuha. Mradi wa pili ni mradi wa kutoka Ubena Zomozi kwenda kwenye kambi ya jeshi Ngerengere kilomita 15. Mradi huu pia ukisha tangazwa, zabuni ishafunguliwa na mkandarasi sasa hivi yuko hatua za mwisho kumpata mkandarasi ili aanze ujenzi. Unaunganisha kutoka pale Ubena Zomozi kwenda mpaka kwenye kambi ya jeshi ile ya Ngerengere. Mradi wa tatu ni mradi wa kutoka Ifakara kwenda Kihansi. Ule una kilomita 62.5. Unaishia Mbingu. Ule mradi unaunganisha kutoka halmashauri ya Ifakara na halmashauri ya Kilombero ya Mlimba ambayo iko pale Mbingu. Wananchi wote wanaotokea Mbingu, Kidete mpaka Mlimba, maana watapita hii barabara ya vumbi. Sasa hivi kukamilika, utakuwa umeunganisha barabara ya lami. Mradi mwingine ni mradi wa mwisho ambao ni watano, ni mradi wa kutoka Mbingu kwenda sasa mpaka Kiansi. Ule mradi unakamilisha zile kilomita 100 kutoka Ifakara mpaka Kiansi. Hiyo barabara inakwenda Mlimba mpaka Njombe. Mradi huo utakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wanaotokea Njombe, watapita Mlimba, watapita Ifakara kuelekea Dodoma kupitia Mikumi. Ni mradi ambao kwa kweli imekuwa ni mkombozi kwa wananchi wa Ifakara kata za Mlimba. Lakini mradi mwingine wa mwisho kabisa ni mradi wa kutoka Ifakara kuelekea Malinyi. Ule mradi utaunganisha mkoa wa Morogoro pamoja na mikoa mingine ya Ruvuma. Unatoka Ifakara utakwenda Lupiro, utakwenda mpaka Mahenge. Lakini pia utatoka Lupiro mpaka Malinyi. Miradi hii yote imekwisha tangazwa na wananchi sasa hivi wanasubiria mkandarasi tupatikane ili miradi ianze kutekelezwa. Mradi wa daraja hili umeanza 2018 na unatarajiwa kukamilika mwaka huu mwezi Oktoba. Na mpaka sasa hivi uko kwenye 78%. Changamoto zilikuwa ni kubwa kwa sababu ya madaraja yalikuwa ni mengi na hali ya hewa ya mkoa wa Morogoro kama unavyoona hata sasa hivi mvua inanyesha. Kwa hiyo zilikuwa zinasumbua wakati wa utekelezaji mradi. Kwa kweli tunashukuru sana kuhusiana na barabara yetu. Hii barabara ilikuwa na changamoto kubwa sana. Gari ilikuwa ikifika Ruaha hadi Ifakara inatembea muda masaa 5, lakini kwa sasa hivi risali moja tu gari ipo Ifakara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulisimamia hili
na kumaliza kwa muda mwafaka changamoto zilizopo ni ndogo ndogo tu za kawaida tunajua kabisa kwamba zitakwisha. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono aendelee kuchapa kazi, sisi tuko nyuma yake. Tunamuongeza mingine. Kabla ya barabara hii kutengenezwa hali ilikuwa tete sana. Hata magari yetu yalikuwa yanatusumbua na nauli zilikuwa juu sana. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani kutufanyia miundombinu hii, sisi tunasema asante. Maisha yamekuwa mepesi sana. Dar es Salaam kutoka saa 11 saa 5 huko wilaya ya Kilombero. Kwa hiyo zote ni jitihada za Mheshimiwa Rais, tunasema mama asante sana. Hali mwanzoni ilikuwa ngumu sana kwenye usafiri upande wa magari, hata pikipiki tulikuwa tunapata shida sana. Barabara ilikuwa mbovu, madaraja hayapitiki, watu tunafikia mahali kwenda hospitali wanajifungulia njiani, lakini kwa sasa tunateleza. Mungu afanyie wepesi Mheshimiwa Rais, barabara iko vizuri. Mheshimiwa Rais, mimi kama mjasiriamali mdogo sana, lazima nikuambie Mheshimiwa Rais, kwangu mimi wewe umeupiga mwingi sana. Bila barabara hii mimi nyumba nisingewezeka. Lakini tangu barabara hii imeanza kazi, nimefungua mgawa pale. Lakini mpaka sasa nyumbani kwangu natoka nyumba na fence, bati ya kisasa kwa sababu ya fursa barabara. Kwa hiyo nasema asante sana Mheshimiwa Rais.